Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tukiendelea kuitazama Mashariki ya Kati, mataifa mbalimbali yanaweka wazi kwamba ardhi zao hazitotumika kuishambulia Iran. Saudi Arabia imeweka wazi kwamba ardhi yake haitotumika katika mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Saudi Arabia imesema haitoruhusu anga wala ardhi yake kutumika kwa operesheni yoyote ya kijeshi kuishambulia Iran ambayo inapangwa na Marekani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Saudi Arabia SPA likinukuu sehemu ya mazungumzo kwa njia ya simu kati ya mwanamfalme Mohammed bin Salman na Rais Masoud Pezeshkian wa Iran yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa shirika la SPA, mwanamfalme bin Salman ambaye ni mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia amemweleza Rais Pezeshkian kuwa utawala mjini Riyadh unaheshimu uhuru na hadhi ya mipaka ya Iran na kwamba kamwe ardhi ya Saudi Arabia haitotumika kutekeleza shambulizi lolote la kijeshi dhidi ya Tehran ambalo litafanywa ama na Marekani ama na Israel. Matamshi ya bin Salman yameripotiwa katika wakati ambapo kuna wasiwasi kwamba Marekani inaweza kuishambulia Iran baada ya kuituhumu serikali ya nchi hiyo kufanya mauaji na ukandamizaji kwa maandamano ya umma yaliyotokea mapema mwezi huu. Hata hivyo, Saudi Arabia pamoja na Iran zimekuwa na uhusiano chanya katika miaka ya hivi karibuni. Hata hivyo, nchi hizo mbili kutokana na uhusiano huu zimeweka wazi kwamba hazitokubali mpango wa kushambuliwa kwa taifa moja kutokana na namna yoyote ile. Saudi Arabia kupitia Mohammed bin Salman aliyepiga simu kwa Ayatollah Al-Khamenei ameweka wazi akisema kwamba Iran na Saudia ni nchi katika Mashariki ya Kati ambazo sasa hazipaswi kuingizwa katika mgogoro, na hivyo Saudia haikubaliani na mpango wowote wa kuiruhusu Marekani kuweka kambi zake katika ardhi ama katika anga lake kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Iran imeonya shambulizi la kijeshi litakuwa ni vita kamili. Afisa mmoja wa Iran amesema nchi hiyo italichukulia shambulizi lolote kwenye ardhi yake kuwa vita kamili dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Hata hivyo, Iran imesema kwamba nchi yoyote itakayotumia ardhi yake, bahari na anga yake kwa ajili ya kufanyiwa mashambulizi na Marekani dhidi ya Iran, basi itakuwa ni shabaha sahihi na kwamba Iran itarusha makombora yake katika hilo taifa na kwamba mpango sasa utakuwa ni kuishambulia nchi hiyo ambayo inatumiwa na Marekani. Onyo hili limeyafanya mataifa mengi katika Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Israel yenyewe kuona hofu na kwamba kuweka wazi kutoshiriki katika vita hivyo. Eneo la Mashariki ya Kati wakati huu limekuwa ni gumu mno kwa Marekani, lakini Marekani inatajwa huenda ikatumia namna yoyote kwa ajili ya kufanya mashambulizi popote pale ambapo inaweza. Inatajwa pia kwamba wakati huu meli ya kivita ya USS Abraham pamoja na meli zingine zilizobeba silaha nzito zipo katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo inatajwa kwamba zipo katika bahari ya kimataifa na huenda ikatumika eneo hilo kwa ajili ya mapambano dhidi ya Iran. Hata hivyo, inatajwa kwamba baadhi ya ndege za F-35 kutoka nchini Israel huenda zikatumika, na hii ndio sababu ya Iran kusema kwamba wataishambulia vibaya mno Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kwamba shambulizi la Iran dhidi ya taifa lake litakuwa ni onyo kubwa, litajibiwa vikali mno na jeshi la IDF. Netanyahu ameweka wazi kwamba hatokubaliana na mpango wowote wa kushambuliwa kwa nchi yake kutokana na kwamba ameweka wazi hatoingilia kati vita vitakavyoendelea kati ya Iran na Marekani. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni Saudi Arabia iliyoweka wazi kwamba haitokubaliana na mpango wowote wa kutumiwa kwa anga yake kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Iran, na ni kupitia kauli ambayo kati ya mazungumzo ya mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman na rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.